هنا داري وعنواني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دار الحسان ni kituo cha elimu cha Kiislamu kinachopatikana maeneo ya majengo opposite ya uwanja wa Joho. Chuo hicho kinawatangazia Waislamu wote kwa ujumla nafasi ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanafunzi kuanzia umri wa miaka 3 hadi 15. Usajili bado unaendelea. Jua ya kuwa mbora wenu ni yule aliyoisoma Qur'an na akaisomesha. Kwa maelezo zaidi piga nambari zifuatazo 0740 920 940.